tuimbie wimbo wa taifa wa Kenya. E Mungu nguvu yetu, ilete baraka kwetu. E Mungu nguvu yetu, ilete baraka kwetu. Tukiwe ngao na mlinzi, tuungane pamoja. Tuungane pamoja. Tukiwa na mlinzi, kila siku tuwe na ustawi, na tujenge taifa letu, ndiye wajibu wetu. Akiwe ngao na mlinzi. Sorry, I was forgotten. Good things. Hiyo vitu za kitambo bwana, mimi sawa. Tupatie wimbo wa taifa wa Kenya. E Mungu nguvu yetu, ilete baraka kwetu. Akiwe ngao na stahili, tuungane mikono pamoja kabisa. E Mungu nguvu yetu, ilete baraka kwetu. Akiwe ngao na mlinzi, tukae pamoja amani na ndugu. Akiwe ngao na mlinzi. Mtu ambaye amepimwa na daktari akapatikana kwamba ako diseased, huwa ni mtu anaugua ugonjwa gani? Ukimwi. Ukimwi. Unashaurije watu wote ambao leo hii wako diseased? Wajichunge, na kama uko na kako diseased, aende hospitali. Aende akajue hali yake ya afya. Ndio. Wakati mtu ameenda hospitali, alafu daktari ampime apate kwamba ako diseased, huwa ni mtu ambaye anaugua ugonjwa gani? Ijulikani ni ugonjwa gani mpaka apimwe. Daktari ashampima, nao sasa daktari anamwambia majibu yako, umepatikana uko diseased. Huwa daktari amemwambia anaugua ugonjwa gani? So itabidi najitarimu na result zake ndio zitamwambia. Result sasa zichamwambia ako diseased. Huwa amemaanisha nini yule daktari? Ako mgonjwa tayari. Ambao anaugua ugonjwa upi? Ambao hujulikani, baka ambiwa na daktari. Daktari ashamwambia ako diseased. Yaani ako na ugonjwa unaitwa diseased. Sasa ule ugonjwa? Si ni ugonjwa tu. Waitwaje kwa Kiswahili? Si ni ugonjwa. Ugonjwa tayari. Yeah, si ni ugonjwa tayari. Wakati daktari amepima mgonjwa ampate kwamba ako diseased, huwa yule mgonjwa ni anaugua ugonjwa gani? Kaswende. Ni kaswende? Yeah. Okay. Na huwa inasababishwa na nini labda? Kulala sana. Eti? Ile mambo ile haifai. Mambo gani? Ile mambo za watu wakubwa hizo hazifai. Zile za watu wakubwa. Yeah. Yesu! Alex, listen to me. You are disgusting me. Mtu ambaye ako diseased huwa anaugua ugonjwa gani sana sana? Ugonjwa wa kisulisuli. Ugonjwa wa? Kisulisuli. Kisulisuli. Are you sure? No, sir. Kwani marehemu ako kwenye ngeli gani? Marehemu? Marehemu huyu. Uya. Marehemu? Yuko kwenye ngeli gani? The same too. Same gani? Puya. Huh? Puya. I paid for your school fees to go and learn. Marehemu anakuwa kwenye ngeli gani? Ya kivi. Gani? Kivi. Kivi. Naam. Tunga sentensi ukitumia neno marehemu kwenye hiyo ngeli ya kivi. Marehemu alikula avocado akafa. Yesu! Wakati mgonjwa ameenda hospitali, naam, daktari amempima, alafu daktari amemwambia kwamba ako diseased. Naam. Yule daktari amemwambia kwamba anaugua ugonjwa gani? Huyo bado hajapimwa ugonjwa. Juu bado hajaambiwa shida yake ni gani. Daktari sasa amwambia, ashampima? Naam.
Alafu sasa amekuja daktari anamwambia you are diseased. Huwa anamaanisha kwamba ako na ugonjwa gani? Homa. Homa? Naam. Wakati daktari amekupima, amepata kwamba uko diseased, huwa amemaanisha kwamba wewe unaugua ugonjwa gani? Hajasema ugonjwa kwa sababu amesema tu una ugonjwa peke yake. Uko diseased. Yeah, yeah. Yeah. Kwa hivyo ni kama hajakupatia. Hajakupa jibu bado. Okay, lakini uko diseased. Naam. Ushawahi kuwa diseased labda hata mara moja? Mara moja. Lini labda? Juzi nilikuwa nimegonjeka malaria. How do you call the brother to your daughter in English? My brother or my daughter? The brother to your daughter in English, how do you call him? My brother. Your brother too? Yeah. Okay. How do you call the mother to your daughter in English? My uncle. Wakati umeenda hospitali, daktari amekupima alafu amekwambia kwamba uko diseased. Yule daktari huwa amekwambia kwamba unaugua ugonjwa gani? Amekwambia tu wewe ni mgonjwa. Disease venye tunasomaga shule ni ugonjwa. Sasa wewe tu wewe ni mgonjwa. Tu wewe ni mgonjwa. Okay. Ndio. Hajakwambia unaugua ugonjwa gani? Hajakwambia unaugua ugonjwa gani? Amekwambia wewe ni mgonjwa. Uko diseased. Yes, wewe ni mgonjwa. Okay. Ushaikuwa diseased labda hata mara moja? Ndio. Okay. Wakati gani? Ilikuwa on Monday this week, eh? Homa pekee. Alafu karudi kwa saa. Ndio. Okay. Ni kitu gani kilipelekea wewe kwa diseased? Baridi. Baridi ilikuwa nyingi, eh? Ndio. I pray for your school fees to go and learn. Mtu ambaye ako diseased huwa ni mtu ambaye amepimwa anaugua ugonjwa gani? Ebola. Gani? Ebola. Ebola. Hey! Wakati umekula vizuri, unaweza ukadiwom kama mara ngapi kwa siku? Wakati nimekula vizuri, nafaa doa mara mbili. Mara mbili. Yeah. Kama saa ngapi na saa ngapi? Asubuhi na jioni. Okay. Yeah. Okay. Deworming kwa kwewe labda ni nini? Mm? Deworming ni nini? Haja ndogo ama haja kubwa? Na haja kubwa. Haja kubwa ndio deworming. Yeah. Okay. Kwa hivyo ukila vizuri kwa siku lazima udeworm mara mbili. Mara mbili. Kama mimi ni kadeworm asubuhi, sasa nimegojea jioni. Tayari asubuhi usha deworm. Sasa nimegojea jioni hivi. Udeworm tena. Yeah. Na hii kudeworm yako labda huwa inapelekea na chakula umekula ama ni naturally ya kwamba kifika asubuhi lazima udeworm, jioni pia lazima udeworm ama inategemea na chakula? Natural, lazima nifanye mambo asubuhi na jioni. Okay. Yeah. Kwa hivyo uwe umekula ama hujakula lazima udiwom. Lazima nikule ama nisikule, lazima mimi nitafanya mambo yangu. Okay. Yeah. Diwom sasa. Yeah. Kunya. Yeah. Kunya sasa kwenyewe. Siku ya kufanyani miti uteleza. Kwa kizungu utasemaje? Siku ya kufanyani miti uteleza. Kwa kizungu. Monkey died tree. Siku ya kufanyani, kamilisha methali. Siku ya kufanyani, miti umia. Umia kabisa. Kamilisha methali. Siku ya kufanyani. Siku ya kufanyani. Siku ya kufanyani, sini nyani kutereza ndugu yangu. Ama ni namna gani? Ni nyani kutereza? Yesu! Kamilisha methali. Siku ya kufanyani? Miti uteleza. Miti uteleza? Naam. Kwa hivyo siku ya kufanyani miti uteleza? Naam. Kwa kizungu utasemaje? When the nyani teres, they nyua. Eti? When the nyani teres, they nyua. Kamilisha methali. Siku ya kufanyani? Miti yote uteleza. Aha, siku ya kufanyani miti uteleza. Tuambie hivyo kwa Kiingereza. The day of monkey all trees down down down. Slippery down down. Yeah, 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 like that. Siku ya kufanyani miti uteleza kwa kizungu utasemaje? The day the monkey died the trees slept. Slept. Swept. Or swept away. Siku ya kufanyani miti uteleza. Kwa kizungu utasemaje? The day the monkey die, all trees swear. All the trees? Swear.
siku ya kufanyani miti uteleza. Kwa kizungu utasemaje? The day that monkey dies, the tree stereza us. The tree? Stereza us. The? Stereza us. Hey! I'm going to beat out the demon inside him. Siku ya kufanyani miti uteleza. Kwa kizungu utasemaje? Naitwa mterezo. Kwa kizungu? Mterezo. Kwa kizungu? Kizungu ni mnyoe. Siku ya kufanyani miti uteleza. Kwa kizungu utasemaje? Siku ya kufanyani miti uteleza. The monkey. Yes, the monkey. Dead. Dead. The monkey dead. Yes, the monkey dead. The tree. The tree swept. Swept. The tree. It's right. Yeah. It's right.